Sasa nilijisikia mimi nilipata nimefungwa nyororo, imewekwa kifudi, nimefungiliwa pahali kwa chuma. Kwa chuma. Kukaka kiasi kabla nikiwaza hivyo. Kuna mtu alifungua mlango na alikuwa amevaa kiapron, lakini mimi sikumnotice. Lakini nje kujaribu kuangalia niliona nikawa na chimba shimo, lakini tunaona huyo huyo mtu mwingine kwa amevaa kiko kiapron, Joko anataka nione sana akafunga. Right. Asante sana. Ala, na ikiwa ni siri moja iliyo maridadi tena zaidi, basi dugu brother wapenzi, what ajamaji, utafanya fiti kabisa ukiweza kusubscribe kwa Q-boy. Q-boy mazuri jaja. Kwaje mtongo wa nguvu. Kiume mazuri kama kawasho ni dangadanga mtani, nimepiga mbizi, nimezama, niko maeneo yale yale ya Kitui Ukambani. Nimekuja kucheki mama. Na nafurahia sana because mama ameniita na naona kuna good news, kuna kijana yuko hapa na mama yuko hapa. Napenda kujua what happened because niliacha kama wale makidnapa wanahitaji 1300. Nataka tupate kujua kufaida mtazamaji kuliendaje. Mami mambo? Mzuri sana. Na kuna furaha. Na naona kuna kijana yuko hapa. What happened? Kuliendaje? Ni pesa ulitoa ama kuna inakuaje? Hata sikuchanga pesa. Kwenye nilikuwa naenda, wananiambia, sijui nililipa school fees, sijui nililipa rent, sijui nilinunua shamba. Niliambiwa story tofauti tofauti. Na kina nani, watu ama? Na watu. He, na shukuru Mungu. Kijana wangu, alirudi akiwa hai. Na pengine nikuulize, yule pastor, umejaribu kupigia yule pastor, ile namba ya pastor nilikupatia, ulijaribu kumpigia simu, akakuombea ama ilikuwa jama kijana alikuja tu hivi? Hata siku hata nimepigia huyo pasta. Kijana alikuja tu immediate time na nafikiria mambo ya pasta. Si kijana ndio wewe, hebu muulize. So bro sasa? Poa. Yes, napenda kujua bro wewe mwenyewe. Kwanza nataka kufaida mtazamaji wale walikuwa wanakuombea Mwenyezi Mungu. Mwanzo tuanze. Wewe wakati mlitoka na mama, because nilifika hapa mama akilia na mama alikuwa kwa hali ngumu kabisa. Mama alikuwa ananiambia kwamba ulifika hapa ukamwambia unatoka unaenda kucheza PS. What happened? Ukajipata kwa situation kama hiyo? Mazuri. Mimi niambia mom, mimi nimetoka nimeenda kucheza PS. Na nikaenda nikacheza. Sasa nilimaliza kucheza. Si nikarudi nyumbani. Ndio tujue Kenya, niende Kenya kitapikwa. Mimi sikia gari. Nikaingia kwa gari, nikaona shindano. Kwanza hapo mimi hadi sikumbuki kitu. Nijistukia niko kwa nyumba, ikana giza. Kuombea. Wewe wakati ulishikwa na ukasema ukijisikia ulijipata uko kwa nyumba. Ilikuwa ni the same day ama ilikuwa the following day? Kibu ilikuwa the following day. Na nijisikia mimi nilipata nimefungwa nyororo. Imewekwa kifudi, nimefungiliwa pahali kwa chuma. Kwa chuma. Kukaka kiasi kabla nikiwaza hivyo. Kuna mtu alifungua mlango na alikuwa amevaa kiapron, lakini mimi sikumnotice. Lakini nje kujaribu kuangalia niliona nikawa na chimba shimo, lakini tunaona huyo mtu mwingine alikuwa amevaa kiko kiapron. Joko anataka nione sana akafunga. Akafunga mlango. Na wakati alifunga mlango akiingia aliingia kama amebeba amenishikia chakula hivi. Chakula. Akakuja akaniwekea hapo. Mimi nikamwambia akanishika ukule. Mimi nikamwambia mimi sitaki. Akaniambia huku mwenye wanakataa kukula wanakufia huku tunawazikia hapo tu nje. Mimi kusikia hivi. Akakwambia ukiingia hapo ukose kula ukufe unazikwa pale nje. Akaniambia hivyo. Na wakati alikuwa anakueleza uli notice alikuwa ni mtu alikuwa anakuongelesha rafu ama hiyo sauti yake ilikuwa ni kaya msichana hiyo? Alikuwa ni msichana. Huyo alikuwa msichana. What then alitoka akaenda then ama kulikuaje? After kuniambia hivyo niliona tu ametoka akaenda. Sasa the foreign day sasa mimi nikidhani ni the same person nitaona huyo mwanamke, hiyo sauti ilikuwa ya mwanamke. Nilikapata ni mwanaume aliingia akawa ameshika panga. What? Hi. Alikuwa ameshika panga na chakula niletee hiyo siku nyingine sasa. Tunaona kuniletea hapo ndo sasa simu ndio ilipigwa. Pigwa nikasikia mwingine, mimi nikapewa simu nikasikia ni mama yangu nikafurahia. Mimi nikasikia tu simu nikapewa niambia shikoe ongea na mama yako, nilipewa tu hivyo. Sasa kunipewa tukaongea.
wakanyambia nyamaze na wakachukua simu wakakata. Sasa unaona kunipeta kwa wakatoka wakaenda. Sasa unaona hii siku nyingine the same person mimi alikuja hiyo mimi mwanaume. Huyu mwanaume. Akakuja. Akuwa amenipata akanivalisha ngunia. Kisiji ni Ngoja kwanza nikukate. Acha nikukate kidogo. Wakati huyu mwanaume alikuja akaingia kwa nyumba, the same person mwenye mlikuwa naye jana mwenye kuletea chakula akiwa na panga. Yeah. Wakati alikuja na hiyo panga nataka nijue. Uliogopa ama ilikuwaje? Because unajua mtu hawezi kuja tu na panga kwako na hujazoea kuona mtu anakuja na panga kwako. Alikuja na panga kwako akiwa na intention gani? Napenda kujua na ulikuwa na wazia nini? Eh, mimi alikuja na panga, mimi nikastuka juu niliona hapo ndo mwisho. Naona tena akanipesa kule akaniambia nikule, nikaona we tuote nikule ndo asione nikala kataa, sinipige hapo, anaweza nipiga panga juu akakataa kula. Eh, ndo nikakula sasa. Kula nikamaliza ndo akatoka akaenda. Ndio hii siku nyingine wakakuja wakanivalisha. Sijui ni nani alinivalisha na wakanifungua nikasikia tu nimeingilishwa kwa gadi. Wakati walikuja wakafungua, walikuvalisha kitu mpaka uso ndio usione mbele ama walikuvalisha tu kofia nomo? Walinivalisha kitu nisione mbele. Tando wakanirusha kwa gadi. Wao kasikia umewekwa kwa gadi. Sasa hapo wakakupeleka wapi? Mimi sijui nijisikia tu nimerushwa, nisikia tu wakisema Mrushie hapo. Nikasikia ni wamenirusha, nikatoka kwa gari. Naona ni harakati hiyo walinirusha kwa gari. Mimi nikang'ang'ana nikatoa hiyo kuangalia, nikaona hadi hakuna watu, ni gari tu zinapita. So ina maana wakati gari lililotumika kukuleta mpaka hiyo sehemu ndio wakati walikutupa, wao wakaingia kwa gari wakaenda, wao kutaka wa notice ni kina nani? Tami hapo niliona juu hapa, mimi sijui huko ni wapi, nikaenda tu na hiyo barabara nikapatana na okay, acha nikukate kidogo. Wewe wakati walikutupa, ulitupa kwa lami, ulitupa wapi? Because ulitupwa tu, ulitupa sehemu gani? Napenda kujua. Kwa lami, lakini mimi sikuwa najua huko ni wapi hasa. Sasa ndo maana mimi nilifuata hiyo barabara, nikaenda nikaona mbele, nikaa mama mwawidi na alikuwa na watoto, nikawa na kulikuwa na barabara imeingia hata ya rami, kuna barabara. Bro, yeah. Kuna vile sikuelewi, ebu breathe into na unieleze vizuri. Kwa sababu nataka nijue, unajua ukitupa kwa lami, probably ama kuna possibility kubwa sana ungegongwa na gari. Juu kama uko kwa lami na wewe. Ulikuwa kando ya lami. Ulitupa kando ya lami, yeah, ulibiringika ukaenda kando ya lami. Yeah. Sa hapo ndo sana nijiamuka, nikaona hakuna mtu washaenda. So na nikijaribu kusimamisha gari ama pikipiki, hakuna yenye nasimama, zinaenda nikaa huko kusimamangu hiyo hapo kusimamangu kuendaenda ndo nitani niliona. So ulianza kutembea kwa miguu tu ukienda? Miguu tu hivyo. Ni wapi unaenda? Ni wapi naenda? Ndo nipate duka kadibu. Yeye nitembea sana. Na wakati nilipata hadi siwezi kuambia vile palipawa naitwa, lakini ndani mimi niliona hiyo ni M-Pesa. Nikaingia, nikajaribu kumomba simu. Akakataa. Akaanza kunishuku, nikamweleza situation yangu. Akakaa ametikia. Akaniitisha namba ya mama wangu, nikampea kupiga, ikakataa. Haiko inaingia. Mama alikuwa mteja. Ndio akaniambia juu mama yako nimeona na kumteja, mimi Kenya naweza kusaidia, mimi nitakulipia fare ya kuanzia hapa hadi pale saa Kitui. Pale mimi nakaa na mimi na mama. Yes, akanilipia juu Kitui na pali mama nakaa, okay. Simbadi. Napenda kujua ni pesa alikupea ama mulitoka na yeye mwenyewe? Yani alikuonyesha magari, ulijuaje magari za Kitui? Alitoka kanitia gari, kakuja kanibeba na akasema huyu afikishwe pale na alisema na akanifikisha hapo, na mimi nikafika hapo nikashukishwa ndo nikakuja home. Nikapata kufika home nikafungua gate, mama kaniona akakuja mbio akidia akanihug na akanikaribisha vizuri. Sasa huyu msichana mwenye alikusaidia hata nambari yake pekee yake hukutaka kuchukua, wakati ukifika nyumbani hata uchukue simu ya mamako utumie umpigie umwambie asante sana huyu ama yani napenda kujua. Simu nilikuja huko nikamwambia mama mimi nimpigia, yeah? Akaniambia simu yake ni line alikuwa ametoandisha. Tunaona alikuwa busy akipigia watu akiomba usaidizi vile nitasaidia. Sadika. So naona ndo maana alikuwa anapatikana, lakini hiyo namba ilijisave kwa hiyo simu yake ilionyeshana alikuwa amepigiwa. So naona na tukampigia huyo, nikamwambia yes nimefika na tukamwambia asante sana. We mtazamaji mazizi, it's a sad story na maybe kwa faida ya watazamaji, unajua wapo watu wengi sana wapitia changamoto kama hizi. Na maybe nitarudi kwa mama, maybe niongee na mama. Mama, wakati ukijana ulimuona akitoka pale kwa gate, asini kama furaha ya mzazi kuona mtoto wake mwenye amepotea, ulihisi aje mama? Mimi nilihisi ni kama nimelala nikaota.
Hapana. Nikajiguza ni mimi kweli. Ah, ni mimi. Sikuamini. Haki nikasema, nikaambia Mungu asanti. Asanti Mungu. Kwa sababu huyu mtoto nilikuwa nimekosa amani na yeye kabisa. Unaona sasa alikuwa hata ameshikwa mateka na hao watu. Sasa sikujua kama watamwachilia ama watamuua. Unaona sasa? Sasa ile kitu yenye mimi nilifurahia Mungu ni kuwa ati hakuna pesa nilipewa, hakuna pesa nilichanga, hakuna usaidizi wowote niliitisha, hata wa mapolisi hata hawakufanya kazi. Siku hata nimewaelezea, lakini Mungu tu alifanya tu muujiza. Mtoto wangu akarudi. Okay. Na pengine bro nikuulize wewe, hao watu wakati walikuteka nyara wewe, wewe unahisi kana kwamba ni kitu maifanyia mtu, maikosea mtu ama mbona wakutega nyara? Ningependa kujua walikuteka nyara kwa njia gani? Hadi sijijumisi sijaifanyia mtu mabaya, sijatendea mtu kitu cha unyama. Mimi sijui ni walinitekea nyara. Na hapa kuna kitu kinajificha. Mbona wakuteke nyara? Alafu watishie mama yako kukuua wewe, na kama si kukuua, mama yako asipotuma 300,000 wewe unawawa. Na baadaye wakuje wakurelease bure, wakuachilie bure. Mtazamaji mzee, hii kitu inakuwa inachanganya kidogo. Hapa lazima kuna kitu kinaendelea. Na wewe wakati ulidungwa shindani ukitoka huku ndio wakati wamekuteka nyara. Hiyo shindani unahisi kama inakuaffect mwili au unaishi tu kwa tu sawa? Eh, mimi nasikia ni kama inani affect mwili juu. Naona hiyo siku tuko ndo nikakuja, nilika hadi siwezi kuambia juu mimi saizi hadi nikidhani mama amenitoa hosi kusafishiwa damu na kuongezewa maji. Unajua chenye kilifanyika mazuri, huyu kijana anakaa anazimia. Ni kama hiyo shindano ilimdhuru. Anyway, na wewe wakati ulikuwa kwa daktari, wakati amesema umetoka kwa daktari, maybe huyu daktari alikwambia ni nini aswai kuendelea kwa mwili wake? Alikwambia maybe hiyo dawa alipigwa ilikuwa ya nini? Nataka kujua. Hiyo dawa yenye alipigwa haikuwa mzuri, ni kama ilikuwa ya kusimamisha tu roho yake. Ilikuwa dawa ya kumuua. Na sasa ya daktari amemshughulikia, amemtibu ama amemshughulikia, lakini huyu kijana bado anameza madawa. Lakini hiyo kitu ni mpaka kuna mtu anacheza na maisha yangu. Na kunijaribu na watoto. Ananijaribu, majaribu yenye yako nayo ni kunijaribu na watoto. Usijali mami, yote kwa Mwenyezi Mungu yanawezekana. Provided uweke akili zako zote na matumaini yako kwa Mwenyezi Mungu, hakuna kitu kigumu mbele ya Mwenyezi Mungu. Mtazamaji wanzai, so nataka ni cut short because animeongea mengi, kijana amejieleza, mmemsikia. Nataka pale kwenye comment section mniambie, je, do you think hao watu walikuwa wameshika nini kijana mateka, walikuwa na nia ya kudhuru mama, walikuwa na nia tu ya kutaka pesa? Na je, hao watu do you think unawashukushuku ni kama wanatokana na hii mambo imekuwa ikiendelea kwa maisha ya mama ama inakwaje? Umekuwa na msimulizi wako na Hodha Rubani Kiboi Mazuri. Show imekuwa danga danga, mtani zidi kutune in. Kuna maandishi mekundu yako pale chini, na subscribe uwe kwanza kuendelea kupata updates kama wasi ndo la ziada. Hadi next time, bye bye bye.